Nduya Muthama. Na ninyi mwenene waku ta commissioner eka mzee wa jamii hiyo inakuja baadaye. Kwa hivyo mimi ndiye commissioner wa pale barabara, si una yule mambo mnataka nitanyamaza, na makao atakuja aambie Muthama amekuwa bubu aongei. Mheshimiwa Naibu Ndevu, Mheshimiwa Musioka and your family, Mheshimiwa Governor na viongozi wale wengine wote tuliofika hapa siku ya leo. Baitu kwa duka za nyimwe ni museo. Mabinda on. Nimekuja kukupatia pole. Na mimi nashukuru nikikuangalia ukiongea hapa, nataka kudhibitishia Naibu wa Rais kwamba nilikuwa na nafasi na nimepata nafasi ya kuingia kwa ile nyumba mama alikuwa akikaa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, huyu mheshimiwa amechunga mama yake pamoja na wewe. Katika hii jeneza safi namna hii atumweki akiwa alikuwa analala mfunguni mwa kitanda. Tumemweka pale anastahili, maana ameishi maisha mema wa hai kuliko anayoishi sasa. Watu wengine wanaacha wazazi wao, alafu siku ya kifo chao tunaweka red carpet, tunaweka jeneza tatizo. Baidu ya mwibu wa Kiswahili nesa? Kana ni kia aliku ikwali? Ya? Yeah? Ni asiati hii. Kawaya nunazo. Tune kala na nathi mbitisha kana. Uti mundu utuitie kie red carpet hii. Nesa nduku iseo nundu njinyai witiwe. Onabalo nakoma panaibaseo. Kwa uwe muadhime. We kuma yu na kubika tena tena. Mtu anayebeba mbaraka ni yule anachunga wazazi wake. Uwezi kukataa kupenda mzazi wako na utupende sisi wenyewe. Mfumilie na Mungu amefanya hayo. Nilipokuwa nikisoma hii theology ya mama in page 6, I want us to read about 5 or 6 words. One, Mama Han a hustler to the core and the promoter of bottom up economic policy. Hiyo ingine nitawacha. Mheshimiwa makamu na, Naibu wa Rais, tulitembea na wewe. Na sasa nataka kufanya siasa kidogo tu ile ninajua ya national. Mi sifanyi ya Machakosi na Kitui na Makueni. Pauli ni zibalasi ya Isila. Mheshimiwa Naibu Rais, tulitembea na wewe katika nchi hii tukitafuta serikali. Huyu mheshimiwa Wavinya account. Hawa kina Nyoro na kina Makau mulitembea mkitafuta uongozi wa konsili. Mungu ujitenge. Makau leo uwezi kuenda kuita mpinzani wako mkae Wavinya mimi, unless you tell me, Mheshimiwa Muthama, I want to ask you something. I cannot compel you to sit down with me and discuss about development of Machakos. Wewe ulikuwa na policy yako, kupiga kura utimize policy yao. Ukishindwa kufanya hivyo usilalamikie mtu yeyote. Na ndio nataka niseme hivi, kama mtafutaji wa serikali hii yetu ya UDA na Kenya Kwanza, Naibu wa Rais, msimamo wa Muthama ni kwamba Raila tulimshinda kura na akaenda kotini akafukuzwa na koti tukamshinda pale. Sasa anaita rais wakae chini waongee nini, na sisi tuna polisi yetu ile tunataka kutimiza. Hapa mama anasemekana kwamba yeye alikuwa naamini siasa za asla. Huyu mama tukianza mazungumzo namna hiyo, mheshimiwa Naibu Rais, tunamkosea. Alituacha tutimize siasa ya asla na bottom up. Na wale watu tunaongea na wao hawana nia ya bottom up na hasla. Kwa hivyo mimi nashindwa watu tulio washinda, hata wale waazimio. Makawe ni azimio. Siwezi kuja kukuambia tukae chini tuongee maneno ya mavoko. Kama mimi siwezi kukuita, kwa nini wanadharau rais wetu na kuwa wanamhangaisha tukae tusungumze? Mimi nasema Rais Ruto, mheshimiwa Gachagua,
askari wenu ni hawa tuko nyuma. Amtingishwi, simameni imara, mchukue upanga na muongoze inchi bila kuangalia nyuma. Na wanafikiri wanatuangaisha, mimi nataka kuambia watuangalie sawa sawa. Sisi ni wanaume kama Musa aliyeko katika Biblia, aliyemwangalia Farao mwenyewe na akamwambia Mungu anasema hii na hii haiwezekani. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi nataka kusema tuko nyuma. Msibabaike, tutapindua kila kitu na tutawaangalia na tutawasungumzia. Kwa hivyo nikitoka hapa, Mheshimiwa Kawaya, wewe ni a great contributor to the formation of this government. Equally, many of us here, we stand firm to drive this country forward with our policies. Kwa hivyo nataka kuketi nikisema, amenyumu matuwa itaba, ya maenda maka nene, maizi menene ya chau. Kama ni mambo ya account, Mheshimiwa Rais Nyoro, take motion to parliament, sponsor it, tuongeze mambo ya counties. Kama ni gender equality, makau, beleka motion kwa mbunge, tutimize ile iko ndani ya katiba. Sasa ni kitu gani ingine tunambiwa tuongee? Apana, apana, apana. Andwa ama ili kibetijaba, tiwe liu, kiaba tiye muume liu, na jia dhiu ukoma, chedhi ya muume akomia kelene. Na jia kudwe muume wakoma ata inyandinde, inyandinde muume amwea, na akomondu nduye ligute munyu. Na wama athauka na itu Mheshimiwa Gachagua, tutalala katikati ya kitanda kichwa kiangalia huko na miguu huku. May God bless you. Hello, tunaendelea vizuri. Nataka kuomba wabunge wote, wale awaku jaa.